Ese bandu befwe, sendo magama kalita. Ese musi mabsa, na hanywa na amela. Mwamba na fasi na abagava na namba mbili wali jimbo ya Bungoma. Kwama 2017, paka 2022. 2022 kwa apachikura, chichase se joo lata, mwawelezi ya omu amikeni make lusoka na fasi, abe governor namba tatu weli jimbo ya Bungoma. That is why isele lengusha zama andazi na robu zine nyakulu yokaluka lita. Si magavana ule wetu wa zamani Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, kuna kitu amesema hapa. Amesema hata akunye pombe akuwe mlevi, hata wahi sahau kwamba nyinyi watu ya Bungoma mlipatia yeye nafasi akakuwa gavana ya Bungoma. Lakini kuna wakati alikunywa akalewa akasahau, akafikiri limo otole ndiye aliweka yeye mahali hapo, mambo yake yakaharibika, akakwenda nyumbani. Ile amani ambayo tuko naye watu ya Bungoma iendelee kuwepo, mambo ya mipini isifanye hivyo irudi tena, watu waanze kutoroka kwa matanga kama huko zamani. Suluhisho ya matatizo mengi ambayo wananchi wanapitia ni vitu ndogo ndogo tu, very basic things, venye lazima sisi tutangalie tuangalie vitu busambo. Hata wanga kanyalikana nyoba MCA sikira ba busiliki buliasi wa gavana wa Bungoma. Banga kanyalika vela ula hiro mundu mwosipito. Mala daktari mwanga ngana na yehu musilika. Mala paadimbaya karota ngasawitaro tulari ati epili mkamuli ipisa. Tasikila kakona mwaka kile muliwe muyaone mala bindi vya khaile. Mkabukule itaitu titi na mamu lorere emloku bukuye moto kata. Mlekebuse ngwa lile ulikuwa mchana yengu kukakile kusitoka kini bindi vya khaile.